Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So leo guys, wacha tumsikize Didmus Barara the Kimilili ampe akitutumbuiza na wimbo wa kumwambia baba Raila arudi Bondo. Kindly guys, hit the subscribe button and turn on the post notification bell. Bwana asifiwe. Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Raila kaja mbele kuvunja vunja uchumi, kuharibu haribu biashara. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Raila aende Bondo, aende afue samaki. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi. Mungu awabariki sana.